Maana kuangalia anataka, lakini na akiangalia watakuja kusema wao, shekhe naona jicho ulikuwa umelikodoa, sasa anakaa hivi kama kondoo vile. Yani heshima ya mwalimu imepotea. Kumbe ilikuwa zile 1,500,000 ulizokwenda kuchukua kanzu umpe shekhe, alafu kama kanzu unamwambia bwana nakupa shilingi 50,000. Unataka ni hiyo, hutaki naenda kununua kanzu ya shilingi 13,000 kwerekwe, na ipiga pasi na naenda kuoa na ndoa yangu itafana. Tumeelewana? Sasa wamepoteza nini? Wamepoteza hadhi mashekhe, lakini ni kwa sababu yao wao wenyewe. Tumeelewana? Wao wenyewe. Mkurugenzi wa idara ya mawasiliano anakwenda, shekhe njoo nisomee dua, na shida, njoo nisomee dua, mambo yangu siku hizi hayaendi vizuri hapa nyumbani, naona kuna matatizo. Sasa shekhe ni kuandalie kiasi gani? Mwambie chochote tu. Hakuna chochote. Mwambie niwekee 1,500,000. Hakuna chochote. Chochote vipi? Na ukishamwambia niwekee chochote, anakuangalia wewe ulivyofanya nini, ulivyokuja. Shekhe kajaje? Ukienda pale na kanda 2 na kanzu imechanika hapa ubavuni hapa, basi ukitoka anakupa shilingi 12,000. Anakuambia shekhe, hii 2,000 itakuwa nauli yako, hii itakuwa ni kifuta cha jasho chako 10,000. Tumeelewana? Hapo kushatia fatha, amina. Haya, yani haina thamani ile dua yako. Lakini hebu piga kanzu nzuri, piga pasi, piga na koti, piga na kofia yako na sendo yako nzuri, halafu kodi gari, usende hivi kwa mguu. Tumeelewana? Kodi gari nzuri, ukifika pale unaambia mimi nimefika na wafuasi wangu wanataka kusoma dua hawa hapa. Una koti lako zuri na kanzu inang'ara na kiatu chako kizuri na gari anaiona ni nzuri. Unaona fikiri umekuja na gari atakupa 10,000. Yeye mwenyewe roho yake haimsuti. Yani shekhe atoke huko kwa kodi gari nimpe shilingi 10,000, yaingia akilini, ataitoa pesa. Lakini kwa sababu unaenda na kanzu mbovu, anajua huyo shilingi 5,000 hii inatosha. Akifika hapo kashachoka. Au pengine hata hiyo 10,000 yenyewe inakuwa kubwa anakupa pengine 1,000, kashapiga hesabu 5,500. Hii 500 shekhe mpaka kwake pale atatoka hapo nje, atanunua njugu, atatembea huko anabwakia mpaka akizimaliza kashafika nyumbani. Kesha kupigia hesabu kwa sababu umeenda katika mazingira ambayo si ya kujiheshimu. Kwa hiyo shekhe, wakati mwingine ufanye nini? Ujipange katika kuendea haya majambo ili na yeye akuheshimu kwa vile ulivyo. Kwa akasema wa kullu ma yalzamu, na kila kile ambacho kinalazimu, ila an yudha fi maqarrihi al-akhir, mpaka atakapowekwa katika sehemu yake ya mwisho. Maqarrihi, ile sehemu anakwenda kukaa. Kwa maana wa kullu ma yalzam, na kila kile ambacho kinalazimu. Hapa tunaelezea nini? Tajhiz al-mayyit. Tajhiz nini? Hivi na hivi na hivi. Na kila kile ambacho kinalazimu, ila an yudha fi maqarrihi al-akhir, mpaka atakapowekwa katika sehemu yake ya mwisho. Wa yakhtalifu hadha, na hukhtalifiana jambo hili biikhtilafi hali al-mayyit, kwa kukhtalifiana hali ya maiti mwenyewe, yusran wa usra, kiutajiri na kiufukara. Tumeelewana? Yusran kimali, kwa maana tajiri, huyu aliyekufa ni tajiri, ana pesa. Wa usra, na ufukara, yani umaskini, huyu aliyekufa ni maskini. Kwa maana itakhtalifiana maandalizi haya baina ya tajiri na nani. Asiandaliwe mtu mwenye pesa kama vile anavyoandaliwa nani? Aliyekuwa hana pesa. Kuwe na tofauti. Tumeelewana? Wa biikhtilafi kaunihi dhakara, na kukhtalifiana kwa kwake ni mwanamume au untha au mwanamke. Tumeelewana? Wa biikhtilafi kaunihi dhakara, na kule kukhtalifiana kwa kwake ni mwanamume au untha au mwanamke.
Thaniyan, tumemaliza jambo la kwanza ambalo nini? Tajhizul mayit, kumuandaa maiti. Kwa kumuandaa maiti ni haki ambayo inafungamana na mali ya marehemu. Gharama zote zile za kumuandaa zitolewe katika nini? Katika mali yake huyu marehemu. Tumeelewana? Tuqdha duyunuhu, hulipwa madeni yake. Jambo la pili hilo. Tuqdha duyunuhu, hulipwa madeni yake. Allati laha mutalib, madeni ambayo yana mtafutaji. Yani haya madeni yana yule wa kuja kudai. Mutalibu ni yule anayekuja kudai yale madeni. Allati, madeni ambayo laha mutalib, yana wa kuja kuyadai, min jihati al-ibadi, katika upande wa waja. Maana yake mimi na wewe tunamdai marehemu. Tumeelewana? Ndio tunaenda kuomba, kwa hiyo haya yalipwe. Wallati hiya fi dhimmati al-mayyit, na kile ambacho na madeni ambayo hayo yapo katika dhimma ya mayit. Almuwarithu, ambaye anarithisha. Fala yuqsamu tarika, hakigaiwi kile alichokiacha marehemu, baina alwaratha, baina hawa warithi, hatta tuqdha duyunu, mpaka kwanza yalipwe madeni, anil mayit, kulipiwa huyu maiti. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli yake Mtume, rehma za Allah ziwe juu yake na amani, aliposema nafsul mu'min, nafsi ya muumini, muallaqatun biduyuni bidainihi, imefungamanishwa na deni lake. Yani imetundikwa nafsi ya muumini na nini? Na deni lake. Hatta yuqda anhu, mpaka alipiwe. Hata yuqda anhu, mpaka alipiwe. Kwa maana nafsi yako imetundikwa na deni lako. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akiletewa maiti ambaye ana deni, alikuwa hamswali. Tumeelewana? Hamswali maiti huyo, kwa sababu maiti huyu ametundikwa na nini? Nafsi yake imetundikwa na deni lake mpaka litakapolipwa. Hadithi ameipokea Imamu Ahmad. Amma duyunullah, ama madeni ya Allah, na Allah naye ana madeni, anamdai yunja, unadaiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amma duyunullah Ta'ala, ama madeni ya Allah mtukufu, allati laysa laha mutalib, ambayo hayana madeni hayo ya kuja kudai, wakuja kudai. Haya madeni hayana wakuja kudai madeni hayo, min jihati al-ibadi, katika upande wa hawa waja. So Allah anakudai, mimi siwezi kuja nikakwambia bwana mlipe Mwenyezi Mungu deni lake. Hapana. Tumeelewana? Kadaini zaka, kama vile deni la zaka. Mali yako hujaitolea zaka, ni deni hilo. Wal kafarati, na kafara, ulitenda jambo ambalo linahitaji kulipiwa kafara, ni deni. Deni ambalo ni la Allah. Wan nudhur, na nadhiri, ulieka nadhiri kwamba hivi basi hujalipa nadhiri hiyo. Fala yuadda min at-tarika, haya madeni haya hayalipi kupitia kile kilichoachwa na marehemu. Madeni haya hayalipi kupitia kile kilichoachwa na nani? Na marehemu. Akasema inda al-ahnafi, lakini kauli hii ni kwa watu wa nani? Hanafia. Watu adda minha, na hulipwa madeni haya ya kupitia mali hiyo aliyoiacha marehemu, inda jumhuri, kwa jumhurul fuqaha, maana yake wakiwemo Malikia, Shafiia na Hanabila. Sisi tunasema madeni haya, mali ya baba yako inadaiwa zaka, mwaka jana hajatoa, inabidi kwanza deni hili ulilipe, utoe zaka. Tumeelewana? Alikuwa anadaiwa kafara, ndio alimkonyeza mtu huyu. Kukonyeza si hivi kwa macho mchana wa Ramadhani kamkonyeza mkewe, sio kwa ukope, kukonyeza hasa kwenyewe kule. Anadaiwa deni hili, afanye nini? Aliika nadhiri kwamba mashaka yangu mimi yakiniondokea, basi nitakuja kununua nini? Nitakuja kununua chochote nipeleke msikitini, kama misaafu kama nini, ndio au mpeleke chuoni. Manake ndio kinachostahiki kupelekewa mwalimu wa madrasa. Mwalimu wa madrasa astahiki apelekewe nini? Msaafu na juzuu. Basi
hakuna chengine. Kwani kuna shida huko? Misaafu imepungua, juzuu limepungua, kwa sababu kama anaonekana yeye yule anakula majuzuu pamoja na misaafu, hakuna chengine anachostahili kupewa. Kwa hiyo misaafu imepungua. Hata mnaeka nadhiri kununua misaafu 100 kupeleka sehemu fulani, ni deni hilo. Wanasema jumhur, inabidi madeni haya yalipwe kwenye mali ya nani? Ya marehemu, kabla haijagaiwa mali hiyo. Tumeelewana? Kinyume na nani? Ahnafi. Watu wa Hanafia wanasema madeni haya hayalipwi. Kwa maana hapo kasemaje? Watu adda minha, na yatalipwa madeni hayo inda aljumhur, kwa jumhur, annahu, ni kwamba yajibu daf'uha, ni wajibu kuyalipa madeni haya, wa ikhrajuha, na kuyatoa, kabla qismati tarika, kabla ya kugaiwa hicho kilichoachwa na marehemu kwa warithi, inda jumhurul fuqaha, inda jumhuril fuqaha, kwa jumhur ya mafukaha. Tumeelewana? Hivi ndivyo ilivyo. Kwa maana jambo la pili nini? Kulipwa madeni. Jambo la kwanza tajhizul maiti, muandaa maiti. Tumeelewana? Tukisha muandaa maiti vizuri, basi kamaliza, tushamzika, tushamaliza, kinachofuata ni kulipiwa madeni. Madeni yaliyokuwa ni ya waja na madeni yaliyokuwa ni ya Allah katika jumhur, ama Ahnafi wakasema hapana. Ala kulli hali. Sasa nyie watu wa Hanafia mumeenda kinyume na jumhur. Zipi hoja zenu? Kwa sababu wanawachuoni wanapozungumza jambo hawazungumzi tu kwa nini kwamba ni matakwa yao, hapana. Lazima watakuwa na hoja zitakazo kinaisha kwa haya wanayoyazungumza. Hujjatul ahnafi, hoja za watu wa Hanafia wanasemaje? Inna adaaha ibada, kuyalipa hayo madeni ni ibada. Kulipa deni ambalo linafungamana na Allah, yani kama vile kutoa zaka. Kutoa zaka nini? Ni ibada, au sivyo? Kulipa kafara ni ibada, kulipa nadhiri ni ibada. Kwa maana wao wanasema inna adaaha ibada, kuyalipa madeni haya ni ibada. Wal ibadatu, na ibada, tasqutu bil mauti, zinaanguka na kusameheka kwa kufa mtu. Kwani mtu akishakufa anahitajika afanye ibada tena? Wa khalas. Kwa hiyo ibada zinaanguka kwa kufa, na huyu tayari kashakufa, kwa hahitajiki tena kufanywa nini? Ibada hizo. Lianna adaaha, kwa sababu kutekeleza ibada hizo au madeni hayo, la yakunu illa binniya, hayawi isipokuwa kwa nia. Ibada haiwezi ikasihi isipokuwa kwa nini? Kwa nia. Wal ikhtiyar, na kutaka wewe mwenyewe. Sawa? Ibada ni kwa nia na kwa kutaka wewe mwenyewe. Wala yutasawwaru dhalika min almayit, wala haliwezi likafikirika hilo na kuelezeka hilo kwa marehemu. Marehemu tena hawezi kutia nia kwamba nani zaka ya mwaka uliopita. Hilo jambo halipo. Tumeelewana? Akasema, wakaendelea kusema, wahia, na ibada hizo, wa in saqatat ani shakhsi bimautihi, hata kama zikidondoka kwa huyu maiti, kwa huyu mtu kwa kufa kwake, maana yake akifa tayari zishadondoka. Hata kama zikidondoka, maana yake zikisameheka kwa kule kufa kwake, illa annahu athimun, isipokuwa mtu huyu atakuwa ana nini? Ana dhambi. Wa muakhadhun fil akhirah, na atakwenda kuadhibiwa huko akhira kwa sababu ya kuacha kutoa zaka ya mwaka jana, kwa sababu ya kuacha kulipa nadhiri yake, kwa sababu ya kuacha kulipa kafara yake. Hata kama baada ya kuondoka tayari hazimhusu tena. Tumeelewana? Ila huyu atafanya nini?
atakuwa ana dhambi, wa muakhadhun, na atakuwa ni mwenye kuadhibiwa fil akhirah haithu lam yuaddi alwajiba alayhi, namna ambayo yeye hakutekeleza lile la wajibu juu yake kabla mautihi, kabla ya kufa kwake. Wa amruhu, na jambo lake hili la kwamba je, huyu atatiwa motoni au atapelekwa peponi, ila alwahid ad-dayyan, ni kwa Allah. Yeye Allah hili jambo ni la kwake, anaweza kusema mja wangu nishamsamehe. Tumeelewana? Wala sisi hatuleti comment kusema sasa wewe Idrisa, wewe kwa sababu mwaka jana hukutoa zaka tutakuadhibu, lakini huyu Omar mwaka jana hakutoa zaka, mimi nishamsamehe. Akamwambia kwa hilo mimi sikubali. Hakuna comment hiyo mbele ya nani? Mbele ya Allah, kwa sababu yeye humsamehe amtakaye na humwadhibu. Kulluna ibadu, sisi sote unavyotuona ni waja wake, sisi wote ni nini? Ni mali yake. Wayatasarrafu almaliki fi mulkihi kaifa yasha, mmiliki anatenda katika mali yake namna anavyotaka. Kwa hiyo akiamua mimi kuniadhibu, mimi ni mali yake, ananifanya anavyotaka yeye, na akiamua mimi kunirehemu, mimi ni mali yake, anaamua. Usije ukasema madhani mimi nilikuwa naswali, nilikuwa nafunga, siwezi kwenda motoni.